اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل. مجيني فلان ambaye ni mwingine tunamsubiri, lakini ngoja tuanze kwanza kuulisha nyoyo zetu, kisha baadaye tukashibisha matumbo yetu. Kunahitaji subra na kaida kwa mwanafunzi anapokaa na kusikiliza mashekhe. Hakosi kalamu, hakosi karatasi kwa ajili ya kunukuu faida ambazo atakazozungumza shekhe. Nitamuona ni mwanafunzi wa ajabu kiasi hicho, yule ambaye hatakuwa na chochote kile katika hivi ambavyo tumevitaja. Kwa hiyo shekhe, karibu sana uzungumze na Hanabila vijana chipkizi wanaochipukia kwa ajili ya kutetea madhhab. Karibu sana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah subhanahu wa ta'ala faqad faza almuttaqun. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuomba sala na salama kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusiani pamoja na kuhusiana nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ni furaha kubwa kukutana na nyuso za tulabu ilmi ash-shar'i, nyuso za wale ambao wanatafuta elimu ya kisheria, watu ambao hakika wao katika njia ya kheri, njia ambayo mwenye kupita inakuwa ni sababu ya kurahisishiwa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa muda mfupi nitakumbusha kwenu jambo moja muhimu sana katika utafutaji wa elimu. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema, fal wahidin kun wahidan fi wahidin, ta'ani sabila lihaqqi wal iman. Fal wahid, kwa ajili ya mmoja. Kun wahidan, wewe kuwa mmoja. Fi wahidin, katika jambo moja. Ani sabila lahaqi wal iman, na kusudia hilo jambo moja lenyewe ni njia ya haki na imani. Fal wahidin ay lillah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kun wahidan, kuwa wewe ni mtu mmoja. Fi qasdika wa niyyatika wa iradatika, katika makusudio yako na nia yako na yale unayoyataka. Wewe kuwa mtu mmoja, moyo wako uwe mmoja, na ninyi mko katika njia ya kutafuta elimu. Kwa hiyo moyo wa kila mmoja miongoni mwenu uwe ni moyo mmoja katika nia yake ya utafutaji wa elimu, katika malengo yake, asiwe na mambo mengi. Maadamu anta al-an fi sabili talab al-ilmi, maadamu wewe sasa hivi
huko katika njia ya kutafuta elimu, kun wahidan, kuwa mtu mmoja. Kuna baadhi ya watu wanashindwa kufikia malengo kwenye elimu kwa sababu wanakuwa ni watu wengi, yani yeye mtu mmoja lakini hawi yeye peke yake, bali wanakuwa watu wengi. Mmoja huyo wakati kutafuta elimu anafikiria habari za biashara, mmoja huyo huyo wakati wa kutafuta elimu anafikiria awe ni dai, mmoja huyo huyo wakati wa kutafuta elimu anakuwa na mambo mengi, kitu ambacho yeye ana moyo mmoja na haitowezekana kudiriki mambo yote kwa pamoja. Kwa hiyo kutokana na yeye kuwa ni zaidi ya mtu mmoja, hali ya kuwa ni mmoja, hii inakuwa ni aiq katika awaiq za kufikia malengo ya kielimu, kwa sababu inakuwa hasakiri katika utafutaji wa elimu, anakuwa hatulizani katika utafutaji wa elimu. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake una mambo mengi. Fa anta kun wahidan, wewe unatakikana uwe ni mtu mmoja. Tunafahamiana? Allah subhanahu wa ta'ala kujalia moyo mmoja. Hii njia uliokuwepo sio njia fupi, ni njia ndefu. Haitakikani uje kuchanganya na mambo mengine. Moyo wako uwe mmoja, tena uwe safi, kusiwepo na mambo mengine ya maasi na mfano wake. Ikiwa hivyo, hauwezi kufikia yale ambayo unayohitaji. Fa fi wahidin, katika jambo moja. Hili jambo moja ahli ilmu wanakusudia njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi wahidin yani fi sabili nabi sallallahu alaihi wasallam, fi sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam, katika jambo moja la njia ya Mtume, jambo moja la sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha sabil, yani sabila nabi sallallahu alaihi wasallam, na hii njia nakusudia njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'raf illa bil ilmi, haifahamiki isipokuwa kwa elimu. Njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu hawezi kuifahamu vile inavyotakikana kufahamika isipokuwa kwa mtu awe na elimu ya kisheria. Tupataka ufahamu ile njia ya Mtume alaihi salatu wassalam. Kwa mantiki hiyo, ili mtu afikie kuifahamu vizuri hii njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima awe na jidia katika kusoma ili aifahamu ufahamu wa sawasawa. Kisha akasema aani sabila lhaqi wal iman, na kusudia hilo jambo moja ni njia ya haki. Wa huwa tariqu nabi sallallahu alayhi wasallam wa ashabi, na hiyo ni njia Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Kwa hiyo wewe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mtu mmoja katika jambo moja, nalo ni njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake wal iman, na vile vile njia ya iman. Falillah, kwa ajili ya Allah, utafutaji wako elimu uwe kwa ajili ya Allah. Lianna talab al-ilmi ibada, kwa sababu kutafuta elimu ni ibada, inji ambayo wewe sasa hivi uko ndani yake. Fala budda an yakuna talabuka lil-ilmi bil-ikhlas, lazima kuwe kutafuta kwako elimu ni kwa ikhlas, iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usianze kutafuta elimu ukiwa na malengo na wewe utajwe katika jumla ya mashekhe wakubwa, wala kwa ajili uwe na cheo katika vyeo katika hii dunia, bali uone kuwa ni ibada, na ibada inatakikana isifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kad yas'al sa'il, idha kana al-amru kadhalika falimadha ash-shahada, mtu anaweza kuuliza kama jambo ndio hilo,
Kwa nini sasa kumwekwa mashahada? Mtu anapokuwa anasoma apewe shahada kwa nini? Wakati mtu akisoma kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa inatosha? Na je, kuna ulazima wowote ule mtu kujitahidi ili shahada yake aitengeneze iwe mzuri? Hakuna shaka. Kwa ulimwengu ambao leo tuko nao, shahada ni kitu muhimu. Ijapokuwa tuseme mtu asome kwa ajili ya shahada. Kwa nini tunasema ni kitu muhimu? Kwa sababu sehemu nyingi zinazosoma elimu za kisheria wanakuwa wanahitaji shahada. Je, inatakikana mtu ajitahidi ili iwe katika hali ya uzuri? Tabaan naam, mtu lazima ajitahidi shahada yake iwe vizuri, afaulu vizuri. Mtu hatakikani kuwa mvivu, hasa hasa salafi. Kwa salafi lazima ujitahidi shahada yako iwe vizuri ili uendelee mbele thanawia, baada ya hapo utume maombi katika nchi za nje ili kusudi ukaongeze elimu yako uliyoanza kuipata. Sasa kwenye hii shahada, lengo lako kubwa lisiwe shahada, lengo lako liwe ni kupata elimu. Sasa maadamu lengo lako ni kuendelea kusoma, unaendeleaje kusoma sasa isipokuwa kwa nini? Kwa shahada. Alisa kadhalika ina. Kwa hiyo ikisha kuwa hivyo, lazima ufanye juhudi ili kusoma kwako usiishie pafupi, bali ufike mbali. Unafikaje mbali? Pale utakavyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia upesi ukafika nchi ambazo watu wanakuwa wanaendeleza elimu, hasa hasa nchi ya Saudi Arabia. Ndio ambao utaenda kukutana maulama. Kwa hiyo uendaji wa kule unakuwa unazingatia shahada. Kwa hiyo jitahidi kusoma kwako iwe kwa ajili ya Allah, lakini vile vile wakati ukijitahidi uwe unafaulu vizuri, usiwe lofa. Salafi hawi lofa. Salafi hawi? Yaani kuna baadhi ya watu wengine sio hata wanakuacha. Darasani wanakuwa wavivu, wengine wanakuwa watoro, kama tulivyosema kwamba mtu mmoja lakini anakuwa na mambo mengi chungu mzima. Kitu ambacho kinachosababisha kutokufikia malengo. Kwa hiyo maadamu tu katika njia, tusomeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa na moyo mmoja, ujitoe mazima mazima, usiwe na fikra nyingi, hasa hasa wakati huu unapoanza kusoma. Wakati huo haya kiwa yanafanyika, mtu akiwa hatoka katika mstari wa dini, na mtu kubaki katika mstari wa dini haiwi isipokuwa awe anachukua hii dini kwa watu wa sawa sawa, kwa watu walionyooka. Usije ukachukua dini yako, usije ukachukua elimu kwa watu waliopinda, watu wasio kwa sawa sawa, watu ambao wametoka katika daira ya sunna. Kwa nini? Kwa sababu Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala anasema inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Hakika hii elimu ndio dini yenyewe. Hii elimu ambayo mnasoma ndio dini yenyewe. Kwa hiyo angalieni kwa nani mnachukua dini yenu. Kwa hiyo njia ni moja. Sasa vipi baki katika njia kutafuta hii elimu kwa watu wake ambao elimu inakuwa inachukuliwa kwao? Kisha kwa hivyo hakuna mashaka, utakuwa katika hali ya usawa, lakini vile vile imani yako itakuwa katika hali ya uzuri. Mmetoka darasani muda si mrefu na mmepata mengi katika masuala ya kielimu. Nisikuchosheni, nilikuwa na ukumbusheni hilo la mtu kujalia moyo wake uwe katika swala hili la kutafuta elimu. Moyo wake uwe katika hili swala la kutafuta elimu. Tena mtu asikusudie kutafuta kwake elimu kuwe kwa siku moja au kwa siku mbili, hapana. Mtu ajalie kutafuta elimu ni sehemu katika maisha yake, hasa hasa aweke malengo kwamba Allah kijalia mimi nataka nifike sehemu fulani. Wafakakumullah. Jazakallahu khair. Allah kulipe kheri shekhe wetu Nuruddin Seminda Abu Nuwaira. Ni maneno ambayo ni mazuri ambayo amezungumza, hasa katika sehemu ambayo tulikuwa nayo, kwani tuko katika kituo na kitovu ambacho kinachukuliwa ilmu. Suala ambalo amelizungumza ni suala ambalo linalohitajika kwa wote Waislamu, tuelekeze macho yetu katika suala ya kutafuta ilmu,
tena kwa bidii zaidi kuliko vitu vingine. Hili litatufanya kupunguza kama sikumaliza migogoro ambayo iliyokuwepo katika safu ya Uislamu leo hii. Kwa nini? Kwa sababu inna ka'idata dhalali alqawlu ala Allahi bighairi ilmin, kama anavyosema al-Imam Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika kitabu chake Masailu Jahiliya, anasema kwamba inna qa'idata dhalali alqawlu ala Allahi bighairi ilmin. Kwa hiyo tatizo kubwa katika ulimwengu linalosababisha suala la kugombana na kutetana na kutopendana, hakuna kubwa kuliko watu watakapomsemea Allah subhanahu wa ta'ala pasipokuwa na ilmu, pakapo watu ambao wanazungumza pasipokuwa na maarifa ya dini wakagombanisha watu. Hili ni jambo la kuzingatia sana, kama alivyosema kwamba tusikuchosheni ili muende mkashughulike na shughuli zingine na mambo yaendelee kama kawaida. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.